Watu walio na COVID-19 wanaweza kuhisi wagonjwa kwa njia nyingi tofauti. Ikiwa hujihisi vizuri, ni muhimu kumwambia mzazi wako au mtu mzima. Hupaswi kuja shuleni. Ikiwa tayari uko shuleni na unaanza kuhisi mgonjwa, mwambie mwalimu wako au muuguzi wa shule mara moja. Ni sawa kusema hujihisi vizuri. Na ni muhimu kumwambia mtu ili sote tuwe salama. Ikiwa mtu wako mzima ana maswali zaidi kuhusu COVID-19, tembelea health.mn.gov.